ipoteze fedha, wananchi wa Elgeyo Marakwet sasa mtajua ni nani alisimama na nyinyi wakati wa shida na ni nani ambaye amesimama na nyinyi. Tumeona kaunti kama Nandi, Senator Cherargei amekuwa mstari wa mbele kutetea hii formula kwa sababu inafaidi watu wake. Kaunti ya Uasin Gishu, Senator Professor Kamar amekuwa mstari wa mbele. Na sisi sasa kama Elgeyo Marakwet tumekuwa wale wenye ni kama hatutaki pesa ije kwa watu wetu. Sasa hii tumekuwa mkutano hapa na ile mazungumzo yote wale leaders wameongea, ile mazungumzo yao yote ni vitu ambaye wanahitaji na yote inahusiana na pesa. Tukiongea kuhusu barabara ambazo feeder roads ambaye inatagana itengenezwe hapa, ni hiyo pesa ambaye tungeongezewa ndio ingekuja kufanya hiyo barabara. Mambo kama staff wale wanafanya insemination na AI, tuko na mmoja katika ward mzima ya Kamarini. Tungefaa kuwa na saidi ya wahudumu wanne ambao wanahudumia wananchi kwa sehemu hii. Lakini hiyo yote hatuwezi ongeza kama hatuna pesa. Kwa hivyo ni mashangao, lakini tumekubali vile tumeona, tumekubali tu, lakini ujumbe ifikie seneta wetu kwamba wananchi wa Elgeyo Marakwet sio wajinga. Na kama leo mimi nikiwa governor wa Elgeyo Marakwet nikienda kule Nairobi kama tunajadiliana kuhusu mambo ya resources, siwezi kubali niseme kaunti fulani ipewe kwanza ndio mimi baadaye, kwa sababu wananchi wanangojea mimi niende nilete hiyo inapatikana niweze kuwasaidia. Hata kama niko na marafiki magavana wengine, mahitaji ya watu wangu ndio inakuja ya kwanza.